Hey, mambo vipi? Ni Point Tatu tena. Nashukuru kwa kuwa nasi mpaka leo hii. Nashukuru kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini pia nakukaribisha kwenye group letu la WhatsApp betting group, Kanjibai betting group. Lakini pia wale wababe wa kusuka kikosi, karibuni kwenye Fantasy Premium League. Well, leo nataka nikupe tip ya tatu ya kubet ambapo unahitaji kupumzika. Wiki nzima hatukuwa online, lakini tulikuwa kuna mikeka kadhaa inaendelea kwenye group la WhatsApp. Lakini pia nichukua muda kupumzika, kubet kwa siku kadhaa. Well, tumerudi tena na siku ya leo nataka nikupe mikeka kadhaa. It's a weekend na tunaimalizaje. Karibu kwenye uchambuzi wetu wa leo ambao unaletwa kwenu na Ask Zuzu pamoja na Tom Sport TV, mkali wa kuuza jezi, vifaa vya mazoezi na vifaa vya michezo pamoja na Blue Kizo. Kutoka kwa Tom Sport TZ, amechagua mechi kati ya Villarreal na Barcelona, ambapo amempa ushindi Barcelona au a draw. Lakini pia kutoka kwa Blue Kizo, amechagua Bayern Munich vs Augsburg, ambapo amempa Bayern Munich. Lakini pia amechagua mechi kati ya Napoli na Sassuolo, ambapo amempa Napoli au over 2.5. Na hayo ndo tukutaishia siku ya leo. Unasubili nini kujiunga nasi katika kundi letu la WhatsApp? Utapata rollover pamoja na odds kibao. Hii ni Point Tatu na si ya kukosa.